So we thank God for this last session of this conference. Because it's the last session. I've not preached for a long time, I just take about 6 hours. In the morning we looked at the word propitiation. Asubuhi tuliangalia ile sadaka ama kafara ambayo inatosheleza. That God was completely satisfied with the offering of Christ over the cross. Kwamba Mungu aliweza kutoshelezeka kabisa na ile kafara ambayo Kristo Yesu aliweza kutoa. And after Jesus, God is not requiring for any other sacrifice. Na baada ya Yesu Mungu hataki tena kafara nyingine. And we saw that now salvation is not out of what you do. Nasi tukaangalia kwamba wokovu sasa si kwa yale ambayo unatenda. We don't get saved because of what we do. Hatuokolewi kwa sababu ya kile ambacho tunakifanya. We get saved because of what Christ did. Tunaokolewa kwa sababu ya kile ambacho Kristo alifanya. In the Old Testament, katika Agano la Kale, it was that when you do good, you get goodies. Ilikuwa ni kwamba ukifanya mazuri unapokea mazuri pia. But in the New Testament, lakini katika Agano Jipya, you believe what Christ has done and you get the goodies. Unaamini kile ambacho Kristo amefanya na unapokea vema. It's not about what we do. Sio kile ambacho tunakifanya. But we will, as we grow in this knowledge of grace, lakini tunapoendelea kukua katika kufahamu neema, you'll discover that the prison of the Holy Spirit is within us. Utagundua kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Is to reproduce everything the law has been demanding. Na kazi yake ni kuleta makuza kile ambacho sheria imekuwa ikihitaji. Now we do it. Sasa tunaifanya. Not from the power of our energy. Sio kutoka kwa nguvu zetu. But from the power of the Holy Spirit. Lakini kutoka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yetu. So it's an effortless Christ-like life flowing out of us. Kwa hivyo ni maisha ya Kikristo ambayo yanatoka ndani yetu bila kufanya kazi yoyote. Effortless. Ni bila kufanya kazi yoyote. That's what the Bible says. Ndio kwa sababu Biblia inasema. It's God who works in us. Ni Mungu anafanya kazi ndani yetu. Both to will. Kwa mapenzi. And to do. Na kufanya. According to His good pleasure. Kuhusiana na mapenzi yake. I said this in the morning. I know we were getting hungrier. Nilisema hii asubuhi na mimi tulikuwa tuna njaa. Let me say when we have now energy. Sasa wacha nisema wakati tuna nguvu. Being a preacher preoccupied with sins. Ukiwa mhubiri ambaye unashughulika na dhambi. Is a waste of time. Ni kumaliza muda. Because God dealt with sin once and for all. Kwa sababu Mungu alishughulikia hiyo dhambi mara moja tu kule msalabani. And it's not only our sins. Na si dhambi zetu tu. The sin of the whole world. Dhambi za dunia nzima. As a preacher now. Kama mhubiri sasa. Our responsibility is to proclaim the good news. Jukumu letu ni kutangaza habari njema. You know, news. Habari is reporting of what has happened. Ni kusema kile ambacho tayari kimekwisha kutendeka. When you sit on the television, David, on your radio. Unapoketi kusikiza radio ama kutazama runinga. You are listening to news. Wewe unasikiza habari. You are listening a report of what has happened in the country and in the world. Wewe unasikiza kile ambacho kimetendeka kwenye nchi yako na katika dunia nzima. When I was growing up there was a boring program on Wakati nilikuwa nakuwa kuna kipindi kimoja ambacho kilikuwa kinafurahisha. On TV. Kwenye runinga. We only had one TV. Tulikuwa tu na televisheni moja. It was not called KBC. VOA. VOK. VOK. Kuna watu wazee hapa, VOK. Voice of Kenya. It was called Voice of Kenya. Tukunyeto sauti ya Kenya. They used to bring another program called Kutoka Mikoani. Walikuwa naleta hicho kipindi kinaitwa Kutoka Mikoani. A very boring program. Kilikuwa hakifurahishi hata kidogo. People used to listen to it. Lakini watu walikuwa nakisikiza. What has happened in Western Province? Kile ambacho kimetendeka makaribi. What has happened in Nyanza? Kile kimetendeka Nyanza. What has happened in Mombasa? Kile kimetendeka kule Kutoka Mikoani. Mombasa, Kutoka Mikoani. That's news. Hiyo ni habari. So the gospel. Kwa hivyo injili. Has to be news. Ni lazima iwe habari. Which means ambayo inamaanisha reporting what happened on the cross. Kusema ama kuripoti kile kimefanyika msalabani. It has to be good. Na ni lazima kiwe chema. Which means inamaanisha without condemnation. Bila kuhukumika. Amen. Praise God. Bwana asifiwe. So we need to be careful when we say we are preaching the gospel. Kwa hivyo lazima tuwe waangalifu tunaposema kwamba tuhubiri injili. And we are preaching curses. Na tunahubiri laana. There's something that we popularly call generational curses. Kuna kitu ambacho tunaita laana ya kizazi. Generational curses. Laana za kizazi. They are curses that
naturally are upon us because we are in Adam. Ni laana ambazo tu kwa kawaida ziko juu yetu kwa sababu tuko ndani ya Adam. The generation of Adam, kizazi cha Adamu, is a generation of curses. Ni kizazi cha laana. Because the law has condemned them. Kwa sababu sheria imewahukumu. And they are continually under curse. Na sasa wanaendelea kuwa chini ya laana. But when you get transferred from the generation of Adam, lakini unapopata uhamisho kutoka kwa kizazi cha Adam, into the generation of Christ Jesus. Na kuingizwa katika kizazi cha Yesu Kristo. It is the generation of blessings. Kizazi cha baraka. There is another generation in the world. Kuna kizazi kingine tena. Either you are in the generation of Adam. Wewe uko katika kizazi cha Adam. Or in that of Jesus Christ. Ama ndani ya kile cha Yesu Kristo. Now if I'm in the generation of Adam. Na iwapo niko katika kizazi cha Adamu. You want to deliver me from my curses. Na unataka kuniokoa kutoka kwa laana zangu. What should you do? Utafanya nini? Preach the gospel. Wewe unahubiri injili. If I get born again. Iwapo nitaokoka. I have total deliverance. Nimepata ukombozi kamili. From the curses in Adam. Kutoka kwa laana ndani ya Adamu. To the blessings in Christ Jesus. Kuingia kwa baraka za Kristo Yesu. Hallelujah. Even the one that they say you are cursed with a curse. Hata ile neno ambalo wanasema umelaaniwa na laana. Bible says in Galatians 3:13. Biblia inasema kwa Wagalatia 3 that Jesus has redeemed us from the curse of the law. Kwamba Yesu ametukomboa kutoka kwa laana ya sheria. Jesus has redeemed us from the curse of the law. Yesu ametukomboa kutoka kwa laana ya sheria. So if you go to Deuteronomy 28. Kwa hivyo ukiingia katika kumbukumbu la Torati 28. Where the law says you will be cursed. Ambapo sheria inasema kwamba utaaniwa. Jesus has redeemed you from that. Yesu ametukomboa kutoka kwa hilo. Even when the law says you will be cursed with a curse. Hata kama sheria inasema umelaaniwa na laana. You will be blessed. Wewe utabarikiwa. Because Jesus has redeemed you from that. Kwa sababu Yesu ametukomboa kutokana na aina hiyo ya laana. He has brought you out of that curse. Amekuinua kutoka ndani ya hiyo laana. Kwa kulipa fidia. That is his own blood. Ambao ni damu yake mwenyewe. So what I mean is. Kwa hivyo kile namaanisha. There are no curses upon the generation of Jesus Christ. Hakuna laana juu ya kizazi cha Yesu Kristo. Because every seed gives up after its own kind. Kwa sababu kila mbegu huzaa kulingana na jinsi ilivyo. If God is cursed. If kama Mungu amelaaniwa. If God is cursable. Ama Mungu mwenyewe anaweza kulaanika. I am cursable. Basi pia mimi naweza kulaaniwa. I'm a child of God. Mimi ni mtoto wa Mungu. I carry the DNA of God. Ninabeba chembe chembe za Mungu. So whatever God is. Hivyo kile ambacho Mungu ni. So I am. Nami pia ndicho nilicho. Hallelujah. Unless you be lying to be calling me a son. Labda kama unanidanganya kuniita mwana. If God is lying to me. Kama Mungu ananidanganya. Calling me son. Akiniita mimi ni mwana wake. I don't carry his DNA. Na mimi sibebi chembe chembe za damu yake. Explain to me when I go to heaven. Lazima basi atengelezea nikiingia mbinguni. That was just what came to my mind. Hiyo tu ni lile wazo lilinijia kwenye nia yangu. So let's do something out of what we have been doing. Just let's go back to Hebrews chapter 7. Basi tuingie Waibrania 7. And do run through a few scriptures quickly then we come back. Tuangalie maandiko chache kisha turudi. From verse 11. Mstari wa 11. Bible says, therefore if perfection were through the Levitical priesthood, for other if the people received the law, what further need was there that another priest should arise according to the order of Melchizedek and not be called according to the order of Aaron. Basi kama ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melchizedek wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? This is a question being asked. Hili ni swali lililoulizwa hapo. If there's anybody who thinks. Iwapo kuna mtu anafikiria. That perfection was through the Levitical priesthood. Kwamba kukamilishwa kulikuwa kupitia kwa Walawi na ukuhani wa Walawi. For other the people received the law of Moses. Kwa sababu chini ya hiyo watu walipokea sheria ya Musa. What was the need of Christ coming? Basi ilikuwa nini tena haja ya Yesu kuja? There was no need for another priest. Hakukuwa na haja ya kuhani mwingine. If the priesthood of the Levites was sufficient. Kama ukuhani wa Walawi ulikuwa unatoshea. Praise God. Bwana asifiwe. I've heard Kenyans calling themselves Levites. Nimesikia Wakenya wakijiita Walawi. Sometimes I want to cry. Wakati mwingine nataka kulia. Because a Levite. Kwa sababu Mlawi. Is someone born from the family of Levi. Ni mtu aliyezaliwa katika nyumba ya Walawi. A son to Jacob. Mwana wa Yakobo. So for you to qualify to be a Levite. Kwa hivyo ili wewe uhitimu kuwa Mlawi. You must be a Jew. Lazima uwe Myahudi. From the family of Levi. Kutoka kwa familia ya Walawi. Levi is not a title. Hilo sio jina la kujitambulisha. It's a family name. Hilo ni jina la kifamilia. So when you get preachers in Kenya calling themselves Levites. Kwa hivyo unapopata mhubiri hapa Kenya anajiita Mlawi. It's a pity. Hiyo ni kumhurumia. Why don't you call yourself Uganda? Si wewe ujiita Mganda? Kwa Tanzania. Ama Tanzania.
That's what you are saying. You are saying you are from Israel. From the family of Levi. And you are from the house of Aaron. There's no Levite here unless it comes from Israel. God has given us wonderful names. Apostle, prophet, teacher, pastor, evangelist. Mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, mtume. Why do you go to look for names of the Jews and God put upon yourself? Kwani unajitafutia majina ya Kiyahudi unajipatia? Bring all the offering to the feet of the Levites. I heard. Let me find out first. Are you enjoying these teachings? Are you enjoying? I was told during lunch hour that if you want to connect with the anointing, you bring an offering. So take care, maybe before we finish, are you connected with that? My brothers from Sotiki were telling me there is a service that is called connecting with the anointing. You know, it's a pity. There's nothing like that. Financial year. So you take money, then you will get money. The whole year. When you go to the lottery machine, just go to Sport Pesa directly, you put it there. There are jokes that we must kick out of the body. God is our Father. He unconditionally blesses us. Praise God. So, in verse 11, the Bible says that the Levitical priesthood and the law of Moses did not bring perfection. And that's why another priest was to come in the order of Melchizedek. Like, I want you to see the break from the old to the new. According to the law of Moses, priests only came from the house of Levi, and particularly the family of Aaron. It was supposed to be the house of Moses, but when he said he doesn't know how to talk, God gave it to his brother Aaron. Now the house of Aaron produced priests. The entire Levitical family produced general Levites who are workers in the place of priests. For you to be a priest, you need to be a male firstborn in your family. Number two, you had to be without any physical challenges or a physical deform. If you are blind, you cannot be a priest. If you have lost a few teeth, you cannot be a priest. If you have any deformity on your body, you could not be a priest. It was only those who are physically good. So imagine how many people among us will be disqualified. If you have any swelling on your body, if you have a scar somewhere, you don't qualify. But you must be a male firstborn in that family. For you to be a priest. Then amongst the priests, they'll do a ceremony to select a high priest. So the other priests will serve all over, but the high priest will serve in Jerusalem. And he was the center of worship in Israel. But the Bible says here, that kind of priesthood did not bring perfection by which animal's blood was offered.
iliyokuwa inapeana. Didn't bring perfection. Haikuleta ukamilifu. So there was need for another high priest to come. Hivyo ilihitajika kwamba kuhani mwingine aje. So when this high priest comes, hivyo wakati kuhani huyu anakuja, he nullifies, anafutilia mbali the former Levitical priesthood. Ule ukuhani wa Walawi wa zamani. Look at verse 12. For the priesthood being changed of necessity, there is also a change in the law. Maana kuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. There's no way the new priesthood. Hakuna njia kuhani mpya. Was going to govern under the Levitical, the Mosaic law. Ungeweza kutawala chini ya sheria ya Kimosaiki. The Mosaic law was for the Levitical priesthood. Sheria ya Musa ilikuwa ya ukuhani wa Walawi. But this new priesthood must come with his own law. Lakini huyu kuhani mpya lazima aje na sheria yake. Now the word law here. Sasa sheria hapa. Simply means a rule of life. Inamaanisha utawala wa maisha. It means a rule of life. Inamaanisha utawala wa maisha. So there was a rule of life called the Mosaic law. Kwa hivyo kulikuwa na utawala wa maisha unaitwa ukuhani wa Kimusa, which was used by the Levites. Ambao ulikuwa unatumika na Walawi. And the Levitical priests. Na makuhani wa Walawi. But now we have a new rule of life. Lakini sasa tuna utawala mpya wa maisha. Called grace. Ambao unaitwa neema. Which came with Jesus Christ. Ambao ulikuja na Yesu Kristo. So anyone who sticks to the law. Kwa hivyo yeyote ambaye anashikilia sheria. Then Moses is your savior. Basi Musa ndiye mwokozi wako. From Egypt to Canaan. Kutoka Misri kuingia Canaan. Those who are being saved from the captivity of sin. Wale ambao walikuwa naokolewa kutoka kwa mateka ya dhambi. Into an eternal relationship with God. Na kupelekwa katika uhusiano wa milele na Mungu. They know Jesus is their savior. Wanajua Yesu ndiye mwokozi wao. And the rule of law is grace. Na utawala ama sheria utawala ni neema. Amen. Amen. So the priesthood was changed. Kwa hivyo ukuhani ulibadilishwa. The law was changed. Sheria pia ilibadilishwa. Verse 13. For he whom these things are spoken belong to another tribe from which no man has officiated at the altar. For it is evident that our Lord arose from Judah, of which tribe Moses spoke nothing concerning priesthood. Maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyehudumia madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. In simple terms, kwa maneno rahisi, Jesus is disqualified from priesthood. Yesu hajahitimu kuwa ukuhani under the law of Moses. Chini ya sheria ya Musa. He's disqualified. Yeye ametupiliwa mbali. Because priests must come from the Levitical family. Kwa sababu kuhani lazima atoke katika the house of Aaron. Ya Walawi, nyumba ya Harun. And Moses has not spoken anywhere. Na Musa hajanena mahali popote. That a priest will come from Judah. Kwamba kuhani anaweza kutoka katika. But this one, lakini huyu comes from Judah. Anatoka Yuda. So he has come with a new system of priesthood. Kwa hivyo amekuja na mfumo mpya wa kuhani. Which is apart from the Levitical priesthood. Ambayo ni kando na ile ya Walawi. So verse 15. Isaiah 15. And it's yet more evident if in the likeness of Melchizedek there arises another priest who has come not according to the law of fleshly commandments, but according to the power of an endless life. Tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili ya Melchizedeki, asiyekuwa kuhani kwa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na mwisho. Melchizedek has no father or mother. Hana baba, hana mama. Has no beginning or end. Hana mwanzo, hana mwisho. No one knows where he came from. Hakuna mtu anajua alitoka wapi. No one knows where he went to. Hakuna mtu anajua alikwenda wapi. And it's a type of Christ Jesus. Na yeye ni mfano wa Yesu Kristo. And here the Bible says. Na hapa Biblia inasema. In verse 15. Mstari wa 15. That since Christ is coming in the form of Melchizedek. Kwa sababu Yesu anakuja mithili ya Melchizedek. It's a further evidence. Ni ushahidi zaidi. Because in the Levitical system. Kwa sababu katika mfumo wa Walawi. The first thing is who is your father? Kitu cha kwanza baba yako ni nani? Who is your father? Baba yako ni nani? Have you thought about this? Je, umewazia hili? How comes when Nicodemus comes to Christ at night? Inakuwaje Nicodemus anapomjia Yesu usiku? Jesus then tells him you have to be born again. Anamweleza kwamba lazima uzaliwe mara ya pili.
Because Jews were proud of their birthright. And they thought their birthright gives them acceptance before God. So Jesus cancelled the first birthright of Nicodemus. And told him, you need another birthright. Because family was so important in Israel. David had been playing a guitar for so long. And Saul knew this is a bush boy who knows how to play guitar. And one day David slays Goliath, and Saul stops and asks, whose son is he? Who is your father? Baba yangu ni nani? Because you can't just behave like this and you're a nobody. Kwa sababu huwezi kufanya mambo hivi na wewe si mtu anayejulikana. In those days, kwa siku zile, Benjamites were known for being valiant warriors. Watu wa Benjamin walikuwa wanajulikana wanaume wa vita sana. They could fight with both hands. Wangepiga vita na mikono yote. So whose son are you? Who is your father? Wewe baba yangu ni nani? Wewe ni wanani? So Jesus comes as from the family of Judah. Hivyo Yesu anatoka katika familia ya Yuda. Who are you? Wewe ni nani? Who is your father? Baba yangu ni nani? You do not get on. Wewe unamjua Harun? You heard about Levites. Umesikia you cannot be a priest. Hawezi kuwa kuhani. In the Levitical order. Katika ile mpangilio wa Walawi. So Jesus. Hivyo Yesu. Is the end of the Levitical priesthood. Ndiye mwisho wa ukuhani wa Walawi. Hallelujah. Praise God. Bwana asifiwe. The Bible says in verse 16. Biblia inasema mstari 16. Not according to the law of fleshly commandments, but according to the power of an endless life. Sio kwa sheria ya mwili bali kwa nguvu za uzima usio na mwisho. Look at that. Angalia hilo. Jesus not coming to do commandments and commandments and commandments. Yesu haji tu kufanya amri na amri na amri. But he comes in the power of an endless life. Yeye anakuja kwa nguvu za uzima usio na mwisho. So if you have believed in Christ Jesus, you have an endless life. Wewe una uzima usio na mwisho. Verse 18. Mstari wa 18. For on the one hand there is an annulling of the former commandment because of its weakness and unprofitableness. Maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake. So the former regulation, kwa hivyo ile ya kwanza is set aside. Inawekwa kando. Why? Kwa nini? It was weak. Ilikuwa dhaifu. And useless. Na haikuwa na faida. Useless is not abusing it. Bure si kuitumia. It means it has no use. Yes. Kumaanisha kwamba haikuwa na maana. You know, when I was in class 3, I thought useless is a very bad abuse. Nikiwa katika darasa la 3 nilifikiri ukisema bure ni ya. So you play around me telling you useless. Kwa hivyo ukinifanyia mzaha na kuambia bure. No, useless means that you have no value. Bure inamaanisha kwamba hauna thamani. So the former commandments. Kwa hivyo amri za zamani. Had no value in our lives. Hazikuwa na ubora katika. Was useless. Ilikuwa bure. Had no profit in our lives. Haikuwa faida na faida. So Jesus set it aside. Kwa hivyo Yesu akaiweka kando. To establish the one that has profit. Ili aweze kuthibitisha kile kilicho na faida. Which is called grace. Ambayo inaitwa neema. Praise God. Yes. So verse 19. Mstari wa 19. For the law made nothing perfect. On the other hand, there is the bringing in of a better hope through which we draw near to God. Kwa maana ile sheria haikukamilisha neno, na pamoja na hayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi ambayo kwayo tunakaribia Mungu. Just mark that the law made nothing. Wewe andika, angalia hilo kwamba sheria haikukamilisha chochote. It will never make you perfect. Haitakukamilisha wewe. That's why on the other hand of Christ Jesus. Kwa sababu kwa upande mwingine wa Yesu Kristo. There is the bringing of a better hope. Kuna kule kuleta matumaini mazuri. Which we draw near to God. Ambayo kwayo tunamkaribia Mungu. The law separated us from God. Sheria ilitutenga na Mungu. Through Christ Jesus we are drawn near to God. Kupitia kwa Yesu Kristo tunakaribishwa kwa Mungu. Praise God. Bwana asifiwe. Verse 20. And inasmuch as he was not made priest without an oath, for they have become priests without an oath, but he with an oath, by him who said to him, the Lord has sworn and will not relent, you are a priest forever, according to the order of Melchizedek. Maana wale walifanywa makuhani pasipo kiapo, bali yeye pamoja na kiapo, kwa yeye aliyemwambia, Bwana ameapa wala hata gairi, wewe u kuhani milele.
God the Father never promised that the priesthood of the Levites will be forever. Mungu Baba hakuahidi kwamba ukuhani wa Walawi ungekuwa milele. But he told Jesus Christ. Lakini alimwambia Yesu Kristo. You will be a priest forever. Wewe utakuwa kuhani milele. Amen. Amen. So we have eternal priesthood. Kwa hiyo sisi tuna ukuhani wa milele. Verse 22. Mstari wa 22. By so much more, Jesus has become a surety of a better covenant. Basi kwa kadri hii, Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. I don't know if you have ever been broke. Sijui kama umewahi kosa kuwa na pesa. Then you go to who are called Shylocks. Sasa unaenda kwa wale watu ambao wanafanya hiyo biashara. You want some money. Na unataka pesa. They ask you bring a surety. Wanakuambia leta udhamini fulani. I've never known something coming from the Shylocks. If you take anything, it will be sold. Unajua ukipeleka kitu kinauzwa. Bring a surety. Wewe leta udhamini. Bring your mobile phone. Wewe leta simu yako. It is something that will assure them of their payment. Lazima ulete kitu ambacho kitawahakikishia malipo kwao. The Bible says. Sasa Biblia inasema. This new covenant. Kwamba agano hili jipya. Jesus Christ himself. Yesu Kristo mwenyewe. Is the surety. Yeye ndiye mdhamini mwenyewe. Praise be to God. Yesu asifiwe. Who is the richest man in Kisii? Tajiri zaidi hapa Kisii nani? Yachaya. Now if you went to see Nyachae today. Sasa iwapo ungekwenda kumuona Nyachae leo. And you told me your problem. Na mwambie shida yako. You told me I need 1 million shillings. Na mwambie nataka milioni moja. And he listened to you. Na nakusikiza. He said come for it on Monday. Anakuambia leo ni Jumamosi, anakuambia njoo Jumatatu. I've had your problem. Nimesikia shida yako. I'm going to help you. Nimekubali kukusaidia. Come for it on Monday. Wewe njia hiyo hizo pesa siku ya Jumatatu. And that person who goes to John Chege. Ni yule mtu ambaye anaitwa John Chege. John, where is John Chege? John Chege. If someone goes to Chege, and tells Chege, I have a problem. Mtu anamwendea huyo Chege, anamwambia nina shida. And Chege says, Chege anamwambia, how much? Ngapi? 1 million. Milioni moja. Come on, man. Wewe ndio Jumatatu. If you have a promise between Chege and Nyachae, whom will you run? Kama una ahadi kati ya John Chege na Nyachae, unaweza kubali gani? Why not John? Mbona si John? Don't you have a... This is about a lot of confidence in you. It's because there's something you know about Nyachae. Yes. Because kuna kitu ambacho unajua kuhusu Nyachae. Yes. He is able. Yeye ana uwezo. So when the Bible says that Jesus is your surety. Kwa hivyo Biblia inaposema kwamba Yesu ndiye mdhamini wako. You need to relax. Unastahili kutulia. You don't need any other surety. Hauhitaji hakikisho lingine. He is the one who takes care of everything. Ni yeye ambaye anashughulika na kila kitu. You just enjoy the benefits. Unafurahia tu faida. Verse 22, then 3. Sorry, Boshin, also, there were many priests because they were prevented by death from continuing. But he, because he continues forever, has unchangeable priesthood. Tena wale walifanywa makuhani wengi, kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae, bali yeye kwa kuwa anakaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. You know the work of the priest was to stand. Kazi ya kuhani ilikuwa ni kusimama. Between this sinful man and the Holy God. Kati ya Mungu mtakatifu na mwanadamu mwenye dhambi. There was a gap. Kulikuwa na ule uwazi hapo katikati. There was a gap between the sinful man and the Holy God. Kulikuwa na shimo hapa katikati ya Mungu mtakatifu. And he allowed the high priests. Na aliwaruhusu makuhani. To stand in between. Wasimame hapo katikati. To represent God to man. Waweze kumwakilisha Mungu kwa mtu. And man to God. Na mtu kwa Mungu. And the Bible says. Na Biblia inasema. Sometimes they will die. Wakati mwingine wangekufa. And Israel will lack representation before God. Na Israeli angekuwa na mwakilishi mbele za Mungu. There's no one to sacrifice. Hakuna mtu wa kutoa kafara. The priest is dead. Kuhani amekufa. There's no one to lead the worship. Hakuna mtu wa kuongoza ibada. There's no priest. Hakuna kuhani. That must be a very sad moment for Israel. Huu ulikuwa ni wakati wa huzuni sana kwa Israeli. But this priest. Lakini kuhani huyu. Jesus Christ. Yesu Kristo. He lives forever. Anaishi milele. There's no single day. Hakuna siku yoyote. That you will lack representation before God. Utakosa kuwakilishwa mbele za Mungu. Hallelujah. Praise God. Yeah. Now I was looking for verse 25 all this time. Sasa wakati wote nimekuwa nikitafuta mstari wa 25. So let's go to verse 25. Therefore, you know the meaning of therefore? In light of those things that we have spoken, kwa hayo mambo yote ambayo tumeyaongea, he is also able to save to the uttermost those who come to God through him, since he always lives to make intercessions for them. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wale wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
So your high priest Jesus Christ, he is able to save to the uttermost. Let's read the Elavina. The Bible says, therefore he is able to save completely. He is able to save how? He is able to save how? So how are you saved? Those who come to God through him. Because he always leads to intercede for them. So Jesus is able to save completely. Because he always, always, always leads to intercede for us. I thank God for the ministry of intercessors. There's a friend of mine who went to preach somewhere. And the pulpit was this high. So when he climbed on top, he had people speaking under him. Some of them are crying. Some of them are shouting. He jumped down from the podium. He called his host. What is happening down here? He told them, they are intercessors. They are lifting you before God has spoken. He told them, tell them to come out and hear the word of God. There is one who is interceding for me. Continually. So we are saved completely. If you believe, shout, I am saved completely. Let me show Colossians chapter 2. Colossians chapter 2. Verse 9 and 10. The Bible says, in him dwells all the fullness of the Godhead bodily, and you are complete in him, who is the head of all principality and power. You are complete in Christ Jesus. This means that when you are born again, you are fully born again. Just like a young child. When a young child is born on this earth, he is a complete human being. The child does not have to finish 1 year. Then the head comes out. Then it finishes 3 years. Then the hands come out. Then it finishes 10 years. And legs come out. But a child is born complete. With all the faculties of a human being. So when you are born in the kingdom of God, you are born complete as a complete believer. But a young believer who needs growth. Praise God. You are born a young believer who needs growth. So you are complete, you have everything you need. All you need is to be fed with the right food. Then you grow. Praise God. Yes. So you are complete in Jesus Christ. And the Bible says he is able to save completely those who come to him through Christ Jesus. Because Jesus himself lives forever to intercede for us. You know that there are times you can put a law unto yourself. That I must pray before I sleep. Then one day you eat too much. You discover you slept without praying. Then you start complaining. I think I did something wrong. I didn't pray yesterday before I slept. There are times even I forget what to pray when I'm eating. Not because I don't want to pray. I am so much immersed in God. You know, you can be so much in love until you don't say I'm in love, you just express it. Actually, love is best when it's expressed, not when it's said. Prayer is a wonderful thing. Because prayer is fellowship with God. And prayer is a continuous test
testimony that you depend on him. Na pia ni kwa ni ushuhuda wa milele kwamba unamtegemea yeye. But without him. Na kwamba bila yeye. As Jesus says in John 14. Bila Yesu anasema katika Yohana 15. You can do nothing. Bila yeye hakuna kitu unaweza kufanya. It's a continuous testimony. Ni ushuhuda wa kila mara. That Lord, we are still linked together. Kwamba Bwana bado tumeunganika pamoja. Ninakutegemea. Prayer is talking to God using his word. Maombi ni kumwongelesha Mungu kutumia neno lake. But okay. Don't make it alone. Usifanye sheria. You must wake up in the morning at 3 to pray. Kama lazima niamke asubuhi saa 9 niweze kuomba. I was told by another lady in Nairobi. Niambiwa na dada mmoja kule Nairobi. Witches are working at 3 a.m. Wachawi wanafanya kazi saa 9. You must also wake up at 3 a.m. Lazima nasi tuamke saa 9 asubuhi. Am I in competition with witches? Ni mimi niko katika ushindani na wachawi. My Lord conquered the witchcraft long time ago. Alishinda uchawi kitambo. I'm relaxed. Mimi nimetulia. But they should continue waking up. Ni lazima wao afadhali waendelee kuamka. You know witches sometimes are good, they are watchmen outside there. Wachawi wakati mwingine ni wazuri maana ni mabawa hapo pale nje. As they dig around the compound. Wanapoendelea kukimbia hapo nje. And burn things there. Wakilima na kuweka vitu ndani. And a thief was coming to your place. Na mwizi alikuwa anakuja kwako. He notices you have a watchman. Anaona eh kuna bawa. Runs away. Anatoka. Hebrews 7:9. Hebrews 9:11. But Christ came as a high priest of the good things to come, with the greater and more perfect tabernacle, not made with human hands, that is not of this creation. Lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa neema iliyo kubwa na ukamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono maana yake, isiyo na ulimwengu huu. You can be happy, aende? Yes. Okay. So verse 12. Not with the blood of goats and cows, but with his own blood, he entered the most holy place once for all, having obtained eternal redemption. Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. So how long is our redemption? How long is the redemption that you're praying for us? Eternal redemption. So we have established that the ministry of Christ Jesus is eternal. Whatever he does in our lives is eternal. His redemption is unlimited. Eternal. Now hear this. So Jesus has paid for the sins of the whole world. What remains is God to give eternal life as a gift. Because no one can pay for it. No one can work for it. It is a gift. So God gives you the world now as a gift. He who receives has eternal life. He who rejects it remains under condemnation because you remain under Adam. The difference is some receive, some reject it. Those who receive, they are children of God. Those who don't receive, they will go to hell. Not because they are sinners, because they have rejected Christ Jesus, the one who paid for their sins. So let's go to Romans chapter 8 and rush through a few scriptures. We looked at verse 1. The Bible says that there is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus, who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. To be in Christ Jesus is at the very point that you believe that when Christ died on the cross, he died for your personal sins. And when he rose up again, he rose up that you may live. So that when you believe in the finished work of the cross and the resurrection, when you rely upon the work of Christ Jesus, you get saved. And when you get saved, there is a transfer from being in
in Adam, kutoka kule kwa ndani ya Adam, now you are in Christ Jesus. Sasa uko ndani ya Kristo Yesu. And the Bible says, na Biblia inasema, those who are in Christ Jesus, wale ambao wako ndani ya Kristo Yesu, will never face condemnation again. Hawatakumbana na hukumu tena. There is no future judgment. Hakuna kuhukumiwa tena siku za usoni. We are not waiting for another sentence. Hatungoji tena kuhukumiwa tena. Everything that will be judged on you, kile chochote ambacho wewe ungehukumiwa kwa sababu you are in Christ Jesus, kimeweza kuhukumiwa katika Kristo. Every punishment that you have gotten, kila adhabu ambayo ungepata, it has been laid upon Christ Jesus. Imewekwa juu ya Kristo Yesu. So there is no future judgment. Kwa hiyo hakuna hukumu ya siku zijazo. If you are in Christ Jesus. Kwa sababu uko ndani ya Yesu Kristo. Look at 2 Corinthians. Naelewa kwa Korintho wa pili. 2 Corinthians 5:14. Kwa Korintho wa pili 5:14. For the love of Christ compels us, because we judged us, that if one died for all, then all died. Maana upendo wa Kristo watulazimisha, maana tumehukumu hivi, ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Now you need to be careful here. Sasa unafaa kuwa mwangalifu. Because this is one scripture that is being misused. Sababu hili ndilo andiko ambalo linatumika vibaya. There are people who believe. Kuna watu ambao wanaamini. Because of this one scripture. Kwamba kwa sababu ya andiko hili. Then all everybody is born again. Kwamba kila mmoja amezaliwa mara ya pili. You don't need salvation. Hauhitaji wokovu. Because when he died for all died. Kwa sababu alipokufa kwa wote, wote walikufa. What the Bible is just saying. Kile Biblia inasema tu. Jesus died for the sins of the whole world. Ni kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi ya dunia. And every single human being, na kila mtu, is a beneficiary, ni anapata faida, of the finished work of the cross of the cross. Anapokea kazi yote iliyofanyika na Kristo. But he must receive it first. Lakini lazima upokee kwanza. He must accept it. Lazima uikubali. And the way you receive it, na jinsi unavyopokea, through faith in Christ Jesus. Kupitia kwa imani ndani ya Kristo. Look at verse 14 and verse 15. Sasa angalia mstari wa 14 na 15. I will read again. Utasoma tena. For the love of Christ compels us, because we judged us, that if one died for all, then all died. Verse 15, and he died for all, that those who live should live no longer for themselves, but for him who died for them and rose again. Maana upendo wa Kristo watulazimisha, maana tumehukumu hivi, ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Now those who live, sasa wale ambao wanaishi, first those who have received eternal life, inaashiria wale ambao wamepokea uzima wa milele through faith in Christ Jesus, kupitia kwa imani ndani ya Kristo Yesu. Let's put your finger there. Sasa wewe weka kidole pale. We are coming there quickly. Sasa tena pale hivi, let's go to 1 John chapter 5. Fungulia Yohana wa kwanza, 1 John chapter 5, Yohana wa kwanza 5. I'll take you on in gear 6, so bear with me. Nitawapeleka kwa mbio sana. 1 John chapter 5. Waraka wa kwanza wa Yohana 5. Verse 9. Mstari wa 9. If we receive the witness of men, the witness of God is greater, for this is the witness of God which he has testified of his son. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Now let me ask you, what is my name? Tena waulize, jina langu ni nani? Who knows my name? Ama nani anajua jina langu? What is my name? Morris Mwale. How do you know my name is Morris Mwale? Je, wajuaje kwamba mimi ni Morris Mwale? Because I told you. Kwa sababu nilikwambia. And you believed. Na ukaamini. Now if you can believe that. Na iwapo unaweza kuamini. The testimony of God about Christ is greater. Ushuhuda wa Mungu kuhusu Yesu Kristo ni mkuu. If we believe things men say. Iwapo tunaamini hawa watu wa. Why don't you believe what God says? Kwa nini tusiamini kile Mungu anasema? And what God says. Na kile ambacho Mungu anasema. Is about his son. Ni kuhusiana na mwanawe. So let's find out what God is saying. Tuangalie kile Mungu anasema. In verse 10 the Bible says, he who believes in the Son of God has the witness in himself. He who does not believe God has made him a liar, because he has not believed the testimony that God has given of his son. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. You know about the scriptures in churches? Kila wakati mimi usikie maandiko haya kanisani. Praise God. Bwana sifiwe. Praise God again. Bwana sifiwe tena. Who was a son has a testimony. Yeye aliye na mwana kuna ushuhuda. That's what it means. Sio kitu ambacho inamaanisha. This scripture means like this. Andiko hili humaanisha hivi. If you have believed in Christ. Iwapo umeamini ndani ya Kristo. There's an internal testimony of who you are. Kuna ushuhuda wa ndani ya kile ulicho.
believe that? Amen. And let me explain what the testimony is. In verse 11, and this is the testimony that God has given us eternal life, and this life is in His Son. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huu umo katika mwanawe. So if you believe the testimony of man, kwa hivyo iwapo unaamini ushuhuda wa wanadamu, the testimony of God is greater. Ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. And this is the testimony of God. Na huu ndio ushuhuda wa Mungu. That God has given you. Kama Mungu amekupa already. Tayari. He has given you. Ameshakupa. Now sasa, you have it. Uko nao. Eternal life. Uzima wa milele. And this life. Na uzima huu is in His Son. Uko ndani ya mwanadamu. Do you believe the testimony of God? Ushuhuda wa Mungu. Because if you don't believe the testimony of God, sababu usipoamini ushuhuda wa Mungu, you are calling him a liar. Wewe unamwita Mungu. Everybody who rejects Christ Jesus, kila mmoja anayemkataa Yesu Kristo, is calling God a liar. Anamwita Mungu mwongo. So verse 12. Mstari wa 12. He who has the Son has life. He who does not have the Son of God has not life. Yeye aliye na mwana ana uzima. Asiye na mwana wa Mungu hana huo uzima. So if you believe in Christ Jesus, wapo umeamini Kristo Yesu, you have the Son, uko na mwana, because he promised, kwa sababu aliahidi, in that day siku ile, I will be in you, nitakuwa ndani yako, and you will be in me, na utakuwa ndani yangu, and I will be my Father, na nitakuwa ndani ya baba yangu. Praise God. In that day, ile siku. Let me ask you. Wacha niulize. When you take a sponge, wakati unachukua kitu kama, and put it in water, sponge unaweka ndani ya maji, is the sponge in water or water in the sponge? Je, maji yako ndani ya sponge ama sponge yako ndani ya maji? That's the relationship we have with God. Huo ndio uhusiano tulio nao na Mungu. In that day, katika siku ile, I will be in you, nitakuwa ndani yako, and you in me, na wewe ndani yangu, and I will be in God, na mimi nitakuwa ndani yako. We have a complex relationship. Sisi tuna uhusiano mgumu. We are in each other. Sisi tuko ndani ya mmoja kwa mwingine. So verse 12 just simply says, he who has the Son has life. He who does not have the Son of God does not have life. Kwa hivyo mstari wa 12 unasema aliye na mwana ana uzima na asiye na mwana hana uzima. The whole world is divided into two. Ulimwengu mzima umegawanyishwa mara mbili. Those who have believed and they have the Son. Wale ambao wameamini na wako na mwana. And they have life. Na wako na uzima. And those who have not believed. Na wale ambao hawajaamini. They call God a liar. Wanamwita Mungu mwongo. They don't have the Son. Hawana mwana. They don't have the life. Hawana uzima. Praise God. Bwana sifiwe. Now verse 13. Sasa mstari wa 13. Now listen to verse 13 carefully. Sikiza kwa makini. These things I have written to you who believe in the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life, and that you may continue to believe in the name of the Son of God. Nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoamini jina la mwana wa Mungu. So what do you know? Hivi mnajua nini? What does God want you to know? Mungu anataka ujue nini? Say it. What does God want you to know? Mungu anataka ujue nini? How long is eternal life? Uzima wa milele ni how long does it last? Inakuwa kwa muda gani? Forever. Milele. God wants you to know that. Mungu anataka ujue hili. Without any shadow of doubt. Bila shaka yoyote. Praise God. Bwana sifiwe. Jeff, the tallest Jeff, come Jeff. Jeff, ndio? Come here, come here. Are you married? I'm married. You have children? Yes. How many? Three children. Right. Now, how old is your first one? My first one is 9. 9 years. If we came to you tomorrow morning and asked you, Jeff, I hear you are my daddy, is it true? Yeah. You are my father. You are 9 years old. Uh-huh. What will you answer? But then you said it sounds irrelevant. Because by this time I'm living with him, and must have known. So suppose the first day he comes, you can assure him. Can yes, explain assure to him of that I'm your father. Yes. If he comes the next morning, I said, are you still with my father? Well, I'll still give him assurance that I'm his father. If he continues to ask, would that please you? Of course it wouldn't. It wouldn't please you. What do you want the children to know? You don't have any shadow of doubt. Without any shadow of doubt. Now, 9 years a boy. Yes. If he grows up, becomes 20 years, 30 years, then one day he abuses you. Does it become belong to you? He has abused you. Well, it does not negate the fact that he is my father. That he is my son, I'm his father. It doesn't change anything. So he'll abuse you again, the father? Of
course he will abuse me and the father, but then I can deal with that abuse. I will correct that abuse, but then maintain the position that he's still my son. Why are you a father to an abusive son? I'm a father by biological nature, by the fact that I've been a man. So let's try this. If he goes to land boxing, goes to land boxing, and he knocks you down one day. But I've also learned karate. Suppose he knocks you down and removes another teeth. Right. Will you be the father? You have not fallen down, you're bleeding all over. Is he your son? Well, he's my son. But he has beaten you. That is an error committed. And I can judge that error, discipline that error, correct that error. But still, it does not change the fact that I am his father. That's why it is. If he writes you a letter, right, that from today onwards you are not my father, and he leaves your home and goes away. Right. Are you the father? The fact remains that I'm a father, but then... he has disowned you. He has disowned me, of course. Yes. But you see, there is something here, if you allow me to speak. Speak. You see, I am his father. Yeah. Should I give you a relation to a spiritual matter, or should I... Yes, we just want to go to children. We don't want to go to children. There's no spirituality here. There is a catch here. Now, what is happening with this? What is happening with this? You're giving me permission. Let me just answer this first. Oh, I answer this first. If he writes you a letter, right, and leaves your home, right, today, from today onwards, I am not your son, and he goes to live in another country, you will never see him again. Mm-hmm. And someone comes to your home and asks you, do you have a son by his name? What will you answer? Well, I will just answer according to how he has asked. I'll tell him, yes, I have a son who has renounced his sonhood in this home. So in other words, I don't recognize him by the fact that he has disconnected himself from me. But with regard to his genealogy or tracing his background, I still remain to be his father. Whether he so by birth you are his father? By birth, I am his father. Now, if you have a son and you love him so much, he has not done anything wrong, but he becomes mad and goes to another hospital. Is he your son? He is my son. Indeed, he is my son. Madare? If he goes to Madare, he is my son. You can agree to have a mad son. Well, that madness could have come as a result of a sickness, or maybe as a result of something else, but not because I'm the one who has terminated. So there is nothing your son can do to revoke his birthright? That is in terms of... to revoke his sonship. Well, there is nothing. He can lose his inheritance, but he can't lose his biological position as a son. Now, you know, there is something you are bringing on board. I'm just asking you a simple question. It's a simple question, but it is technical. That's why it needs a technical handle. Because you see, when you begin to bring issues of inheritance, you bring issues of inheritance to a son who has written a letter to his father and has gone far. So I'm agreeing with you. Right. He can lose his inheritance, but he cannot lose his sonship. Well, he cannot lose his sonship. Fine. That could be true. It can't be true in this sense. Why are you afraid? No, I just want to ask you. For God's sake, I just want to answer this bishop. Let me give you my answer that. Okay. There is possibility that he cannot lose his son. Now, you know you're bringing two scenarios here. Mm-hmm. You're bringing about a son who has written a letter to me as the father. Mm-hmm. And he has gone far off and you've used a term, I will never see him again. But then you're also bringing another scenario here where we have a son who is sick at Madare. And it's like, I have to pass a judgment based on this one, but it applies on the second one, who has not renounced his son. So which one do you want me to answer? Is it the one who has gone abroad and never come back? Both. Which one do you renounce, the one is the man there? Well, does it apply to the kingdom of God? Yes, it does. Okay. If it does, then I think I need more clarity. Thank you for the sharing. Have I tried? Yeah, so much. Hallelujah! We are coming to the next session. Yes. Brethren, I want you to know
There's nothing your son can do hakuna kitu mwanawako anaweza kufanya to stop being your son. Kukomesha yeye kuwa mwanawako. He can lose all the goodness you have. Anaweza kukosa wema wote ulionao. He can be a rebellious son. Anaweza kuwa mwana mwasi. If you have something good, you will not get it. Iwapo una kitu kizuri, anaweza kukosa kukipata. If you have inheritance, you will miss it. Iwapo una urithi, anaweza kukosa kukipata. Because the rebellious is outside there. Kwa sababu yeye ni mwasi yuko pale nje. But he remains a son. Lakini anasalia kuwa mwana. A rebellious son. Mwana mwasi. We cannot teach on this right now, but let me tell you. Siwezi kufunza sasa hivi lakini wacha nikueleze. There are three kinds of people. Kuna watu aina tatu. One, wa kwanza, is an unbeliever. It's a person who doesn't believe in Christ Jesus. Ni yule ambaye hajaamini Yesu Kristo. Is naturally immoral. Yeye ni mtu ambaye hana maadili. He's without Christ. Yeye hana Kristo. The Bible calls him a natural man. Biblia inamuita mtu tu wa kawaida. Two, wa pili, we have a believer who is rebellious. Kuna muumini ambaye ni mwasi. Just look at that kind of believer shortly. Wacha tumwangalie muumini huyo kwa fupi. In 1 Corinthians chapter 5. Wakorintho wa kwanza 5 verse 1 to 5. Mstari wa kwanza hadi wa 5. A conference becomes beautiful when it's ending. Kongamano linakuwa nzuri wakati linakwisha. 1 Corinthians chapter 5. Wakorintho wa kwanza 5 verse 1 to 5. 1 hadi 5. If there are children around, you can close their ears. Kuna watoto hapa karibu, fungeni masikio yao. It is actually reported that there is sexual immorality among you, and such sexual immorality as is not even named among the Gentiles, that a man has his father's wife. And you are puffed up, and have not rather mourned that he who has done this deed might be taken away from among you. For I indeed, as absent in body but present in spirit, have already judged, as though I were present, him who has done this deed. In the name of our Lord Jesus Christ, when you are gathered together along with my spirit, with the power of our Lord Jesus Christ, deliver such a one to Satan for the destruction of the flesh, that his spirit may be saved in the day of Jesus. Lakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyo kwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye, nanyi mwajivuna wala hamkusikitikia hili, kwamba aondolewe miongoni mwenu huyu aliyetenda jambo hilo. Kwa maana kweli, nisipokuwapo kwa mwili lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo. Katika jina la Bwana wetu Yesu, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu, pamoja na uwezo wa Bwana wetu Yesu kumtolea shetani mtu huyo, ili mwili uadhibiwe, ili roho yake iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. So let me ask you a question. Sasa wacha niulize swali. How do you call your father's wife? Unamhitaji mke wa baba yako? Your mother. Mama yako. So Paul is saying. Kwa hiyo Paulo anasema. Among you believers in Corinth. Miongoni mwenu waamini Korinto. Among the believers of Corinth. Kati ya waumini in the church of Corinth. Katika kanisa la Korinto. There is sexual immorality. Kuna uzinifu. Such as it is not even mentioned among the pagans. Kuliko kama ile hata inanenwa kule kwa watu wa mataifa. The church has become sinful. Kanisa limekuwa lenye dhambi. In a worse manner. Katika hali mbaya. Even the world is not sinning. Hata kuliko vile ulimwengu. That a man has taken his father's wife. Kwamba mtu amemchukua mke wa baba yake. And they are talking about it. Na wanaendelea kuinena. They are proud. Wanajivuna kwa. They are sharing. Wanashiriki. When you meet me and Jeff together. Unapotupata pamoja mimi na Jeff. I'm asking him. Ninamuuliza. Have you succeeded? Je, umefanikiwa? Jeff is telling me I'm still trying. Yeye ananiambia hapana, bado unajaribu. And telling me he's succeeded. Ninamwambia mimi nilishinda. We are puffed about it. Sisi tumejivuna kwa hiyo. Paul is saying. Paul anasema. Gather together quickly. Nini jikusanyeni pamoja. Bring that brother amongst you. Mlete huyo ndugu miongoni mwenu. Excommunicate him from the believers. Mtoe na mfutilie mbali. Let him go away from the family of the believers. Wacha atoke kwa familia ya waamini. That he may suffer outside there. Ili aweze kuteseka pale nje. The shame of being excommunicated. Aibu ya kutupiliwa mbali. The pain of being outside there. Uchungu wa kuwa kule nje. And the consequences of what he has done. Na matokeo ya yale ambayo amefanya. His flesh will suffer. Mwili wake utateseka. But his spirit. Lakini roho yake. Save iko salama. Mikononi mwa Mungu.
Paul has not said this person will go to hell. Paul has said he said you will suffer the consequence. And brethren, let me tell you this. If you invite me to the next time, we'll talk about sanctification. But I want you to know that sin has consequences. And dire consequences. But those consequences are not outside God. You suffer in God. We never fall outside God. We fall in God. Sin is not something to play around with. No. Try putting your hand in the fire and see. The way you will feel, that's the way sin feels. So don't play around with sin. But sin does not delink you from your father. But sin invites divine discipline. That's why the Bible says here, hand him over to Satan. Let him be touched at his flesh. But his spirit is served in the hands of God. If you leave the Corinthian church, it is the most dirty church, the most immoral church in the Bible. But let's how Paul defines it. In chapter 1, 1 Corinthians chapter 1. Let's see how Paul defines it. In verse 2. To the church of God which is at Corinth, to those who are sanctified in Christ Jesus, called to be saints with all who in every place call on the name of Jesus Christ, both our Lord and theirs, grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. I thank my God always concerning you for the grace of God which was given to you in Christ Jesus, that you were enriched in everything by him in all utterance and all knowledge, even as the testimony of Christ was confirmed in you, so that you come short in no gift, eagerly waiting for the revelation of our Lord Jesus Christ, verse 8, who will confirm you to the end, that you may be blameless in the day of our Lord Jesus Christ. That's the definition of the church of Corinth. You can't imagine. It's become being called the church of God. Those who are sanctified in Christ. And if you remember what we learned in the morning, they are sanctified in Christ. That is positional sanctification. But they lack practical sanctification. Experientially, they are doing very bad. But positionally, they are safe in Christ. And these experiential failures is causing them divine discipline. There are so many great preachers who say there is no discipline. It's because they wish there was no discipline. There's no good father who does not chasten his children. Disciplining your children is love. You are correcting them for their own good. So there's divine discipline. But even as you are disciplined divinely, that does not mean you have lost your sonship. Sonship is never lost. Look at chapter 3. 1 Corinthians chapter 3. And I, brethren, will not speak to you as to spiritual people, but as to carnal, as to babes in Christ. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nani kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwili, kama watoto wachanga katika Kristo. Now, what is he saying? I, brethren. Anasema mimi wadugu. What is the meaning of brethren? Maana ya ndugu ni fellow believers. Ni waamini wenzangu. I cannot talk to you as spiritual. Siwezi kuwanenea kama watu wa kiroho. Because you are carnal. Kwa sababu nyinyi wa kimwili. You are my brothers. Yeah. Born again. Kwa but you are carnal. Lakini nyinyi ni wa kimwili. And Paul says, I must tell you. Lazima niwaambie.
A believer who is not living in accordance with the word of God needs to be told. Anahitaji kuambiwa. Needs to be rebuked. Anahitaji kukemewa. Needs to be corrected. Anahitaji kurekebishwa. So Paul says, I cannot speak to you as spiritual. Kwa hivyo Paulo anasema siwezi kuwaendea kama watu wa kiroho. You are not living in accordance with the will of God. Hamuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. You are not energized by the spirit. Hamutiwi nguvu na roho. You are energized by your flesh. Ninyi mnatiwa nguvu na mwili. And Satan uses our flesh. Na shetani anatumia mwili wetu. To energize to do evil. Ili aweze kututia nguvu za kufanya dhambi. So Paul says, na Mungu anasema, you are believers. Ninyi ni waamini. Like me, you are my brethren. Paulo anasema ninyi ni kama ndugu zangu. Waamini. But lakini you are carnal. Ni watu wa kimwili. So there's a natural man. Kwa hivyo kuna mtu wa kawaida. Who is not born again. Ambaye hajaokoka. There is a carnal believer. Na kuna muumini wa kimwili. He is a believer in Christ Jesus. Muumini ndani ya Kristo Yesu. But living a sinful life. Lakini anaishi maisha ya dhambi. He has eternal life. Hakuna uzima wa milele. He will never perish. Hatapotea kamwe. But he lives a frustrated life in this time. Lakini anaishi maisha ya kutaabika. He lives a life full of discipline. Anaishi maisha ya kutima nidhamu kila mara. Because of sin. Kwa sababu ya dhambi. Sin is pleasurable to the flesh. Dhambi ni nzuri kwa mwili. But it destroys our fellowship with God. Ushirika wetu na Mungu. Our fellowship with God. Ushirika wetu na Mungu. The book of John. Kitabu cha Yohana. First John. Yohana wa kwanza. Is a book of fellowship. Ni kitabu cha ushirika. And the Bible says, Biblia inasema, if you say that you have not sinned, iwapo mtasema kwamba hamjafanya dhambi, you lie. Mnasema uongo. And the truth is not in you. Na ukweli haupo ndani yenu. If we try to start puffing ourselves up, iwapo tutaanza kujivuna, I spend my time in prayer. Mimi ninatumia muda wangu katika mountains. Kila wakati niko milimani. Mimi ni mwenye haki. You are a liar. Mimi ni mwongo. The truth is not in you. Ukweli hauko ndani yako. You know yourself very well. Unajijua vema. You have the sin nature that disturbs you. Unajua kuna hali ya dhambi inakusumbua. You fail. Na wakati unaanguka. So what does the Bible say? If we confess our sins, iwapo tutakiri dhambi zetu, God is faithful. Mungu ni mwaminifu. To forgive us that sin. Kutusamehe dhambi. And cleanse us of all unrighteousness. Takasa na udhalimu wote. What is this confess? Hii kukiri ni nini? Where my brother Salama comes from in Vihiga. Mahali ndugu yangu kule Vihiga natoka. When you enter church, unapoingia kwenye kanisa, watu wa kona, unaingia kwenye pembe, so that you lay down, unaanza kupigilia mguu wako chini, then you lay down sins to Jesus. Ukianza kujizitaja dhambi zako kwa Jesus, nisamehe Yesu. That is not confession. Hiyo sio kukiri. Confession, kukiri, is when it comes to your understanding. Ni wakati inafikia ufahamu wako. What you have thought. Kwamba kile ambacho umewaza. Or what you have said. Ama kile ambacho umesema. Or what you have done. Ama kile umekifanya. God calls it sin. Mungu anakiita dhambi. You agree with God. Sasa unakubaliana na Mungu. You acknowledge. Unakubali. You say God. Unasema Mungu. What I have said. Kile ambacho nimesema. What I have done is sin. Kile ambacho nimekitenda ni dhambi. The word confess. Neno hilo kukiri. Is a legal term. Ni neno la sheria. That says say the same thing as God. Ambaye anasema sema kitu sawa na Mungu. It's just said to say the same thing as God. Ni kusema kitu sawa kama Mungu anavyosema. It's a Greek word homologeo. Ni neno hilo la Kigiriki. Which just means to acknowledge. Ambaye inasema ni kukubaliana. To say the same thing. Ni kusema kitu sawa. To agree with God. Ni kukubaliana na Mungu. That's a confession. Hiyo ndio kukiri. And when you agree with God. Na wakati unakubaliana na Mungu. Of course the focal point is the cross. Sasa lengo ni msalaba. God looks at the cross. Mungu anaangalia msalaba. Says even what you did. Nasema hata kile ulifanya. It's not good. Si nzuri. You should not continue doing it. Endelea kufanya. But it was paid for the cross. Lakini ilikuwa kulipiwa msalabani. Amen. Amen. So God does not want his children to sin. Kwa hivyo Mungu hataki watoto wake kuendelea kufanya dhambi. He wants you to live a pure life. Anataka uishi maisha matakatifu. But again, sin should not take you into self-condemnation. Lakini dhambi isikufanye uanze kujihukumu mwenyewe. If you walk here right now going to down the where the bathrooms are. Iwapo utatembea hapo kielekea msalani. And you're not careful. Na hauko mwangalifu. You can fall there. Unaweza kuanguka. The place is slippery. Huko kuna utelezi. Now if one of us fell down. Sasa iwapo mmoja wetu atateleza. Will you live there forever? Utaishi pale milele. In that mud. Kule kwenye matope. Will you live there? Utaishi pale. Tomorrow I find you there. Kesho tena nikupata. What are you doing here? Unafanya nini hapa? I slipped and fell down. Niliteleza nikaanguka. What you do? Unafanya nini? You wake up. Unasimama. Go home and remove those clothes and put on new clothes. And you continue with your life. Unaendelea na maisha yako. That is not your life. Hiyo sio maisha yako. Falling down is not your life. Kuanguka chini sio maisha yako. So God is serious about sin. Hivyo Mungu anamaanisha sana kwa sababu. And demonstrates that seriousness. Na anaidhihirisha hiyo. By crushing his own son on the cross. Kwa kumkanyaga kabisa mwanawe kule msalabani. That is how much God hates sin. Hivyo ndivyo Mungu anavyochukia dhambi. So every time you play with sin. Hivyo wakati watu wanacheza na dhambi. Know that you are joking with fire. Wewe tu unacheza na moto.
But you don't lose your sonship. Hauwatilii mbali kuwa mwana. Because of sin. Kwa sababu ya dhambi. There are questions I want us to answer quickly. Kuna maswali ambayo ningependa tuyajibu. In Romans chapter 8. Warumi 8. First of all, let's look at it. Verse 28 before you answer those questions. Tuangalie mstari wa 28 kabla hatujaangalia. Verse 28 to 30, then you can start answering those questions. Toka 28 hadi 30, kisha tuingie kwenye maswali. Bible says, and we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to His purpose. For whom He foreknew, He also predestined to be conformed to the image of His Son, that He might be the firstborn among many brethren. Moreover, whom He predestined, this He also called. Whom He called, this He also justified. And whom He justified, this He also glorified. Nasi tujue ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hawakawaita, na wale aliowaita, hawakawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. So if you look at the scripture, iwapo utaangalia andiko hili, kwa mambo yote, God turns them to your good. Mungu anayegeuza yawe kwa tija yako. Verse 29. The Bible says that those that God foreknew, wale ambao Mungu aliwajua tangu asili, He also predestined. Pia aliwachagua. So you can say, kwa hivyo unaweza kusema, if God foreknew 100 people, iwapo Mungu aliwajua tangu asili watu 100, so how many people decide? Je, aliweza kuwa. So those that God foreknew, there are how many? Wale Mungu aliwajua 100, tuseme ni 100. So how many people decide? Ni wangapi aliweza kuwapatia hatima? So you can say, kwa hivyo tunaweza kusema, for whom He foreknew, He also predestined to be conformed to the image of His Son, that He might be the firstborn among many brethren. Kwa aliyowajua mwanzo, aliweza kuwapatia ama kuwatangulia hatima ili waweze kufananishwa kuwa mwana wake. So before time began, kwa hivyo kabla ya ulimwengu kuanza, let's say God knew 100 people, tuseme Mungu aliwajua watu 100, then He predestined 100 people, kisha akawatwalia hatima yao. And the purpose of predestining them, na kusudi ya kufanya hivyo, is that they may become like Christ Jesus, ni kwamba waweze kufananishwa na Kristo Yesu, in His resurrection, katika ufufuo wake. When you hear Christ being called the firstborn, mkisikia Yesu Kristo akiitwa mzaliwa wa kwanza, it refers to His resurrection, inaashiria ufufuo wake, and glorification, na utukufu wake. Is the word, Greek word, prototokos. Kiunani ni neno hilo. Is a prototype in English. Ni mfano. We will is the example, ni or the mold. Ni kama kielelezo. That we will all look like Him. Kwamba sisi sote tutafanana na yeye. In our glorified bodies. Katika miili iliyotukuzwa. Praise God. Amen. So if God foreknew 100, iwapo Mungu aliwajua mwanzoni 100, He has predestined 100, ameweza kuwatwalia hatima 100, that this 100 at the end, kwamba hawa 100 mwisho, they will look exactly like Jesus Christ, watafanana kabisa kama Yesu Kristo. So let's go to verse 30. Moreover, whom He predestined, so how many did He predestine? Answer me. Wangapi? Whom did He have any? Wangapi? This also He called. So how many did He call? So ni wangapi aliita? So whom He called, this also He justified. How many did He justify? 100. This He justified. This also He glorified. How many did He glorify? 100. God has no dropouts. Mungu hana watu wa kuachilia ama kutupilia mbali. He says, by no means will I cast them away. Anasema hakuna kwa njia yoyote naweza kuwatupa. If He called you, kama alikuita, He has justified you, amekuhesabia haki, He has already glorified you, tayari amekwisha kukutukuza. What is the problem? Hiyo ndio shida. Ni gani? How can I be glorified in this body? Naweza kutukuzwa vipi katika mwili huu? There is spiritual glorification, kuna utukufu wa kiroho, and there is the glorification of the body, na kuna ule kutukuzwa kwa mwili. If you go just back in verse 23:18, ukiingia nafikiri mstari wa 23, verse 23, the Bible says, not only that, but we also, who have the first fruit of the Spirit, even we ourselves, grown within ourselves, eagerly waiting for the adoption, the redemption of our body. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukitazamia kufanywa wana, yani ukombozi wa miili yetu. So spiritually you are glorified. Kwa hivyo kiroho tayari tumekwisha tukuzwa. But now we are waiting. Lakini sasa tuangoje. For the glorification of the body. Kwa utukufu wa mwili.
Amen. Amen. That's what we are waiting for. So here in verse 30, there are no dropouts. But if you are a keen Bible student, the Bible says, those he foreknew, just listen to me now, those he foreknew, those he predestined, those he called, those he justified, those he glorified. There is a process that God has left out. Which one is that? Sanctification. Utakaso. Because your practical sanctification depends on your spiritual growth. That's why Paul is calling the Corinthians spiritual babes. Watoto wa kiroho. In our church in Nairobi, kule kanisani Nairobi, if a young man calls a young girl babe, wapo kijana anaweza kumita msichana babe, she asks which one? Anauliza gani? Because it's babe of love. Kuna babe wa upendo. And it's a spiritual babe. Na pia kuna mtoto wa kiroho. So when someone tells you babe, hold on, which one? You can be calling with the Corinthian babe. Look at COVID again. Five, 1 Corinthians chapter 3. 1 Corinthians chapter 3. Look at it again. And I, brethren, could not speak to you as to spiritual, but as to carnal, as to babes in Christ. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nani kama na watu wenye tabia ya rohoni, lakini kama na watu wenye tabia ya mwili, kama na watoto wachanga katika Kristo. So God has already declared our end from the beginning. Kwa hivyo tayari Mungu ameweza kutangaza mwisho wetu tokea mwanzo. And according to God, na kulingana na Mungu, you are already glorified. Wewe tayari umekwisha tukuzwa. Amen. But the washing of the body, lakini kule kuoshwa kwa mwili, the flesh, huu mwili, is a process that has led to you. Ni harakati ambayo imekuachia. Why? Kwa nini? Because that is a place for service. Kwa sababu hiyo ndio sehemu ya huduma. And that's a place for reward. Na hiyo ndio sehemu ya thawabu. As you grow in grace, unapoendelea kukua katika neema, and the knowledge of Jesus Christ, na maarifa ya Yesu, you start serving him, unaanza kumtumikia, and out of the service you give him, na kutokana na hiyo kumtumikia, powered by the Holy Spirit, ukiwa umetiwa nguvu na Roho, that's where your rewards are, your crowns are, hapo ndipo taji yako ipo, and that's where your spiritual growth is, na hapo ndipo kukua kwako kiroho kuko. Amen. So let's go back to chapter 8 of Romans again. Tuangalie Warumi 8 tena. So look at verse 31. Now there are questions we must answer here. Kuna maswali lazima tujibu hapa. In verse 31, the Bible is asking, what then shall we say to these things? If God is for us, who can be against us? Basi tuseme nini juu ya mambo hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani atakaye kuwa kinyume nasi? What is the answer? Hebu jibu ni lipi? No one. There's an answer here. It doesn't matter who is against you. If God is on your side, it doesn't matter who is against you. You and God are the winning team. So the next question. He who did not spare his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things? Is there a possibility that God gave you the best he has, Christ Jesus? Then he will deny you blessings in life? It's not possible. He cannot deny anything good from us. Verse 33. Who shall bring a charge against God's elect? It is God who justifies. Who is this will judge God's elect? If the one who has justified you, he is the judge. Who will take you to prison again? Who will do that? What is the answer? No one can do that. It is God who has justified you. He is all knowing. He is faithful. He is the one who justified you. He cannot again take you to prison. Verse 34. Who is he who condemns? It is Christ who died, and furthermore is also risen, who is even at the right hand of God, who also makes intercessions for us. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam,
Na zaidi ya hayo, amefufuka katika wafu, na hiyo yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. The one who condemned you to hell. Yule ambaye amekuhukumu ingie jehanamu. He is the one who died for your sins. Yeye aliyekufia dhambi zako. And is the one who is praying for you. Na ndiye anakuombea. So who will condemn you? Sasa nani atakuhukumu? Nobody. Hakuna. Verse 39. 39. Nor height, nor depth, nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. Wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu, Bwana wetu. Those things we are fearing. Mambo yale ambayo tunahofia. Kama yako juu or down ama chini, they cannot separate us from the love. Hawezi kututenganisha na upendo wa Mungu, which is in Christ Jesus. Ambao uko katika Kristo Yesu. Praise God. Amen. Hebrews 6. Waebrania 6. Finally, brethren. Hatimaye ndugu zangu. The most disturbing verse in Hebrews 6. Ule mstari ambao unatatanisha sana. Is verse 4. Ni mstari wa 4. For it is impossible for those who are once enlightened and have tasted the heavenly gift and have become partakers of the Holy Spirit and have tasted the good word of God and the power of the age to come, if they fall away, to renew them again to repentance, since they crucify again for themselves the Son of God and put him to open shame. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehesha kwa dhahiri. I just have this scripture in brief, but I know God will open your understanding to its truth. Nitasema tu kwa ufupi, lakini najua Mungu ataweza kukupanua ufahamu wako. The big word there is repentance. Neno kuu hapo ni toba. Repentance. Toba. How shall we turn them to repentance again? Tunaweza kuwarejesha vipi tena katika toba? You can't do them to repentance again. Huwezi kuwafanya upya tena katika toba. Now the word repentance. Sasa toba. Means change of mind. Namaanisha kubadili nia. Metanoeo. Metanoeo. You're not speaking Greek here. Sasa tunanena Kiyunani. Metanoeo. Change of mind. Kubadili nia. So these people, kwa hivyo watu hawa, they need to change their mind about something. Wanastahili kubadili nia kuhusu jambo. So let's find out what is it they're supposed to change their mind from. Sasa tujue ni nini hiki wanastahili kubadili nia kuhusu. Go back to verse 1. Tuangalie mstari wa kwanza. So the Bible says, therefore, leaving the discussions of the elementary principles of Christ, let us go on to perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and faith towards God. Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaanza mada ili tufikirie utimilifu, tusiweke misingi tena kwa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wakuwa na imani kwa Mungu. These are Hebrew believers. Hawa ni waumini wa Waebrania. They received the gospel. Walipokea injili. They believed in Christ Jesus. Waliamini Kristo Yesu. They understood that he is the final sacrifice for sin. Walifahamu kwamba yeye ndiye dhabihu ya mwisho ya dhambi. They started walking in faith. Wakaendelea kutembea katika imani. But they reached somewhere. Lakini wakafika mahali. Persecutions came in. Mateso yakaingia. They thought that maybe this salvation is not real. Wakafikiri kwamba inawezekana wokovu huu sio hakika. Because they were being persecuted by fellow Jews. Walikuwa na pia mateso na Wayahudi wengi Judaism ambao walibaki katika Uyahudi. Mafarisayo waliosikia Masadukayo waliosikia, they were persecuting them. Walikuwa na mateso. And now believers in Christ Jesus. Na sasa waamini ndani ya Kristo Yesu. They said let us just go back to the temple practices. Wakasema sasa turejelee tena itikadi ya sacrificing animals. Tena kafara ya wanyama. And the Bible calls those. Na Biblia inaita hiyo dead works. Matendo yaliyokufa. So they went back to the practices of the law. Hivyo wakakwenda tena katika hali ya kutenda kisheria. The things of the law again. Mambo ya sheria tena. They were serving the same serving Moses again. Wakaanza kumtumikia Musa tena. And they believed in Christ Jesus. Na kuamini ndani ya Kristo Yesu. The writer is asking them. Mwandishi anawauliza. Can we come to you again? Tuweza kuja tena preaching on how you should change your mind. Kuwafundisha jinsi mnavyostahili kubadilika. From serving Moses. Kutokana na kumtumikia Musa. And having faith in Christ. Na kuwa na imani ndani ya Kristo. I thought we have passed that stage. Nilikuwa nafikiri tumepita kiwango. We should grow in grace. Tunastahili kuwa tunakuwa katika imani. But we are not growing. Lakini hatukui. We have gone back to the very things. Umerudi katika mambo yale yale. That you are saved from. Ambayo uliyokomolewa kutoka. Let's go back to Galatians 5. Sasa tuingie Wagalatia 5. 5 to 4. Wagalatia 4.
Galatians 4:5. The Bible says, but when the fullness of the time had come, God sent forth his son, born of a woman, born under the law, to redeem those who were under the law, that we might receive the adoption of sons, as sons. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria kusudi awakombee hao waliokuwa chini ya sheria ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Look at the beauty of the scriptures. Angalia huu uzuri wa maandiko. Jesus was born under the law. Yesu alizaliwa chini ya sheria. To redeem who? Kukomboa nani? Those. Wale. Those who are under the law. Wale waliokuwa chini ya sheria. That we. Ili sisi. May receive the adoption as sons. Tuweze kupokea kuitwa wana. We were not redeemed from the law. Sisi hatukukombolewa kutoka kwa sheria. He came to redeem Israel from the law. Alikuja kuwakomboa Israeli kutoka chini ya sheria. And for us we were to believe in him. Na sisi tulikuwa tu tuamini ndani yake. And receive the adoption of sonship. Na tupokee uwezo wa kuitwa wana. Jesus never came to redeem Gentiles from the law. Yesu hakuja kutukomboa sisi watu wa mataifa kutoka chini ya sheria. The Gentiles have put the law upon themselves. Watu wa mataifa wametuwekea sheria. A yoke that was for Israel. Nira ambayo ilikuwa ya Israeli. That has destroyed Israel. Ambayo imewaharibu Israeli. They have tied on their own necks. Wametuwekea kwenye shingo zao. They are saying, although Israel was defeated. Sasa wanasema hata kama Israeli walishindwa. And they have been redeemed from the law. Na wameweza kukubaliwa kutoka kwa sheria. Let us put it on ourselves. Sisi tujiweke. That's not a yoke for the church. Hiyo sio nira ya kanisa. But I want you to pick this. Lakini ningependa upate hiki. Jesus came to redeem the issues from the law. Yesu alikuja kuwakomboa Wayahudi kutoka chini ya sheria. The Bible calls them those that were under the law. Biblia inawaita wale waliokuwa chini ya sheria. Romans 3:19 says that we know the law speaks what it says to those that are under the law. Hiyo Warumi inasema kwamba sheria inasema kile ambacho wale wako chini ya sheria wanasikia. But Jesus came to redeem them from the law. Lakini Yesu alikuja kuwakomboa kutoka chini ya sheria. To bring them out of the law. Wow. Nunua tena kutoka chini ya sheria. But when we believe in him. Lakini tunapoamini yeye. Those who have been bought from the law. Wale ambao wamenunuliwa kutoka kwa sheria. Those who have believed from the Gentiles. Na ambao wameamini wa watu wa mataifa. We become one. Tunakuwa kitu kimoja. The church of Christ. Kanisa la Yesu. We are adopted as sons. Sisi tunapatiwa uwezo wa kuwa wana. So they have been redeemed from the law. Kwa hivyo wao wamekombolewa kutoka sheria. If you go back to Hebrews 6. Na iwapo utarejea tena wa Ibrahimu. They have gone back to the same procedures and practices of the law. Wamerudia tena ile harakati ya sheria. The temple procedures and practices of Moses. Mambo yale ya hekalu na ya Musa. The Hebrew believers have gone back to it. Kwa Ibrania tena wamerejelea. And the apostle is saying no. Na mtume anasema hapa. We cannot come back to preaching again. Hatuwezi kuja tena kuhubiria. But you begin repenting. Kwa tena mwanze kutubu. You begin changing your mind. Mwanze kubadili nia zenu. All the things you are doing. Usiende mambo mnafanya. How come you are slaughtering animals again? Ingoje tena kwamba mnatoa kwa Yesu died on the cross. Yesu alikufa msalabani. The final sacrifice. You can't slaughter animals again. That's why in verse 4 he says it is impossible. If you have believed in Christ Jesus, you have enjoyed the gift of the Holy Spirit, you have enjoyed the power of the Holy Spirit, you have tasted even the life to come, and you go back slaughtering animals, in your waste of time, you come to preach to you, change your mind about all the things you are doing. Usiana na mambo unayoyafanya. Relax. Tulia. Relax. Tulia. Sela. Sela. Verse 4 to verse 6. Mstari wa 4 hadi wa 6. I want to believe. Nataka kuamini. And this is me according to the way I understand it. Hii ni kuhusiana na mimi jinsi ninavyoielewa. It is not a real thing that was happening. Sio kile kitu halisi kilichokuwa kinatukia. The apostle was telling them, mtume alikuwa anawaambia, don't go that direction. Msiende tena katika mwelekeo huo. You know why? Kwa nini? In verse 4 he says it is impossible to renew them to repentance. Haiwezekani tena kuwaleta upya katika toba. But go to verse 9 and see. Lakini ukiangalia mstari wa 9 utaona. Go to verse 9. Mstari wa 9. He says, but beloved, look at how he is calling them again. But beloved, we are confident of better things concerning you. Yes, things that accompany salvation, though we speak in this manner. Lakini wapenzi, ijapokuwa tunena hayo, katika habari zenu tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi. We are just warning you. Na yaliyo ya wokovu, sisi tunawa
We're just telling you, be careful. Don't go back to this kind of life. Because if you live this life and go back there, it will be too hard for me to come and to preach to you again about changing your mind from your sacrifices. But I just speak in this manner to warn you. Because, beloved, I am confident of better things that accompany salvation. Praise Jesus. Hallelujah. Hebrews chapter 6 is a very great chapter. And if you are not careful, you will misunderstand it. Utaweza kukosa kuelewa. Utaelewa vibaya.